Apostle Mukadi wa Mukadi. Wamwitaji Yesu maishani, na wokovu wako usikae nao nyumbani. Ole apostola kualika katika huduma hii. Kenya wamekataa kunipokea, Tanzania wananipokea. Kumbe ilibidi nifike Tanzania. Kwa sababu kama singefika Tanzania, singekutana na mtu yule angenileta Kenya. So nilihitaji mtu kutoka Tanzania, yule atakuja nami Kenya. Haujaelewa hiyo? Yani mtu yule angenifanya nihubiri Kenya. Hakukua Kenya. Yes. Alikuwa Tanzania. Yes. Sasa ninapokutana na mtu huyu, wacha nifupishe habari, nikutane na mtu huyu. Ananishangaa. Kwa sababu anaangalia umri yangu na vitu Mungu anafanya, ikamshangaza. Akasema ninakuhitaji. Nikamwambia na mimi ninataka kuwepo na wewe. Na yeye akasema tuende. Kumbe ilikuwa divine connection. Mtu huyu alikuwa ameinuliwa sana miaka hizo. Sasa yeye ndio alialikwa Kenya, sio mimi. Yeye ndio alialikwa Kenya. Alafu akaniambia tuende Kenya. Mimi nikasema nitabaki kufanya nini? Tuende na wewe. Kwa sababu nikiwa na wewe haiwezi kuelewa kile nasema. Nikiwa na wewe. Na nilipofika aliandaliwa mkutano yeye, lakini mkutano yenyewe hakuimaliza. Sasa mimi ndio nilikuwa namaliza mkutano. Yaani ni kama walinitengenezea mimi wakimtumia yeye. Alafu mimi ninahudumu kwa mkutano, kila moja nafikiria mimi ni yeye. Wala wakumjua, wanakuja wanasema si ndio wewe, na mimi nitasema ninanyamaza ndio pointi ziingie. Ah, sasa utasema sio mimi. Wala mimi utasema sio mimi. Ninanyamaza. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako utafuta ushirika. Inawezekana hiyo tu ndio umekosa. Inawezekana kila kitu umefanya sawa. Inawezekana umefunga na kuomba kwa muda mrefu. Inawezekana umekaa miguuni pa Bwana kwa muda wa kutosha. Lakini kumbe ulihitaji mtu tu. Kwa sababu wakati unapoingia katika maeneo ya uwepo ya watu huo, lazima maisha yako yabadilike. Ninasikia kuhubiri. Nikuhubirie kidogo. Ninasikia kuongea na wewe. Unanipa nafsi yako niongee naye. Waache nisemezane na. Kumbuka wakati Mungu anamchagua Sauli. Wana wa Israeli wamesema nini? Tumechoka na mfalme tusiyemuona. Tunataka mfalme tutakayemuona na huyu atuongoze. Samueli akamwambia Mungu ya kwamba watu wako wamesema wanataka mfalme wanaweza kaona. Mungu akamwambia Samueli, nitakutumia mtu. Nitakutumia kijana, na huyu kijana utampaka mafuta, na huyu atakuwa mfalme wa kwanza wa Israeli. Mungu hakumpa Samueli jina la Sauli. Ndio huyo ninasema hivi. Sisi sio miongoni mwa wale wanakwenda kwa fortune tellers na kusema Bwana amesema nini kwa ajili yangu. Hebu niangalilie hapa life yangu itakuwa namna gani. Sisi hatuendi kwa fortune tellers. Na ukitaka fortune tellers, nenda wako yuko nje na uchanganikiwe nao. Sisi tunaliamini neno la Mungu. Kile Mungu alisema lazima kitatendeka. Hata kama sauti yake haijatoka,
bado anatenda kazi. Ungesema amen kwa hiyo. Hata kama unabii hujakuja, bado Mungu yuko kazini. Ungesema amen kwa hiyo. Kwa sababu amesema mwenye haki ataishi kwa imani. Imani kwa neno la Mungu na unasonga mbele. Sema amen. Sio lazima Mungu akupe details. Sio lazima. Usiulize Mungu kwa nini aunifunulia, kufunulie nini. Kuna vitu vingine akikufunulia unakufa. Uwe na ujasiri ya kumuamini. Anamwambia Samueli ya kwamba nitakutumia kijana. Na huyu utampaka mafuta, atakuwa mfalme wa kwanza wa Israel. Asimpe Samueli nabii details kuhusu kijana. Lakini Samueli nabii anangojea tu kijana atakuja. Hajui ni siku gani. Lakini anaelewa ya kwamba yule ameahidi anabaki mwaminifu. Hata kama majira itapita, yeye atatokea tu. Hata kama season zitabadilika, yeye atatokea tu. Kimya, Samuel anaendelea. Afu Mungu akafanya kitu cha ajabu. Punda ya baba yake na Sauli kapotea. Akachukua hela akamwambia mwanangu, hela njoo hii, chakula njoo hii. Zunguka miji za karibu, uangalie kama unaweza kupata punda yetu. Kumbe hizo zote, Mungu katika ulimwengu wa roho, anamsukuma Sauli mahala pa kuinuliwa kwa maisha yake. Lazima akutane na nabii, njo maisha yake iinuke. Biblia inasema namna hii. Baada ya siku tatu, hela zimeisha Sauli. Anasema basi turudi. Tukiendelea kukaa hapa, baba yangu atakuwa tena sio wasiwasi ya punda, lakini atakuwa na wasiwasi ya kwamba sisi tumekaa sana. Siku hiyo ikatendeka kitu cha ajabu. Wameteremka kisimani kunywa maji. Wanasikia binti wakiongea kwamba nabii anakuja. Mtumishi akiwa very sharp anasema ya kwamba basi hii ni last chance. Wacha tukamuone nabii anaweza katueleza la kufanya. Sauli anasema hela imeisha. Yakasema usio na wasiwasi, nina ile niliweka, tutampa huyu. Wanaposogea, Biblia inasema ya kwamba Sauli amesimama miongoni mwa wale walikuwa na mlaki nabii. Nabii anapopita hivi, akatupa macho yake, akamwangalia Sauli, akasema ya kwamba wewe utakula na mimi leo. Inashangaza. Watu wa mji wanashangaa. Wanasema huyu kijana ametoka wapi? Mbona hatumuonaki hapa? Imekuwaje nabii amchague? Amekula na nabii. Nabii anasema maneno ya ajabu. Hapo ndio mahali ninafika. Akambusu Sauli. Akamtia mafuta. Alafu akampa maagizo. Akamwambia kwamba teremka kwa njia inaoenda makaburini. Utakapofika hapo, utakutana na wana wa manabii. Ingia katikati yao. Shika hiyo kwa makini. Anasema utaona wana wa manabii. Ingia katikati yao. Roho wa Mungu atakuja juu yako na atakugeuza, atakufanya mtu mwingine. Swali langu ni hii. Alimbusu, akampaka mafuta. Kwa nini hangemwambia nenda kwa nyumba ya baba yako? Nehema tayari imekuwa juu yako. Lakini anamwambia kwamba utawaona hawa. Ingia katikati yao. Na Biblia inasema ya kwamba Sauli alipoingia katikati yao, roho wa Mungu aliposhuka. Sauli sio nabii, lakini akatabiri. Unajua kwa nini alitabiri? Alikaa katikati ya manabii. Awezu kakaa na watu wanawepo wa Mungu. Ubaki jinsi ulivyokuwa. Mwambie jirani yako tafuta ushirika. Ukitaka kutajirika, haitokei tu. Awezu kalala tu inatokea. Lazima uwe na watu wanawepo huo. Kuna watu wana upako huo. Kuna watu wana nguvu hizo. Kaa na wao, itakuingia.
utainuka maishani, milango zitafunguka. Kwa sababu neno hiyo ni lako leo. Usijisumbue. Nishike kwa makini. Ninakueleza kwa ujasiri. Najua ya kwamba adui wako ananisikia. Na kama ulikuja na mizimu ya kwenu unanisikia. Na inaelewa ya kwamba huyu mhubiri kila anachosema ni 100% ukweli. Usiwe na shaka na usiwe na wasiwasi. Hawawezi wakafanya lolote kwa maisha yako. Kama wangekuwa na uweza haungekuwa hai leo. Ukiona uko hai leo, shetani hana mamlaka. Kama kweli angekuwa na nguvu, angekuwa amesha kuua. Kama kweli shetani na mapepo yake wangekuwa na uwezo, ungekuwa umesha tangchanganikiwa. Tunakuona barabarani unaokota makaratasi. Lakini kama hujafika hapo, anayekulinda tatizo, moyo wako na yumba. Wakati unapokutana na reality ya maisha, wakati unapoamka asubuhi unaanza shughuli zako, unaona ni kama haiendi. Lakini wacha nikwambie kitu, hata kama uoni inaenda, mimi nakwambia inaenda. Amen. Ninakwambia inaenda. Amen. Ngoja miaka mitatu zipite, alafu uangalie nyuma, utajua umeenda. Amen. Utajua umesogea. Auko mahala ulikuwa 10 years ago. Amen. Tatizo iliyopo, inawezekana haujakutana na mtu. Haujakutana na mtu. Angalia jirani yako, mwambie wewe unakutana na wanani? Unakutana na wanani? Sikiliza. Ili uinuke. Kwa sababu kuinua, kuinuka ni ahadi yako. Don't make mistake about it. Shetani anaijua. Wangapi wameokoka, inua mikono yako juu. Wacha nikukumbushe kwa nini na kueleza kwa ujasiri. Unakumbuka Warumi 8. Anasema nini? Kuanzia 28. Anza 26. Anasema wale Mungu kabla ya misingi ya ulimwengu haijawekwa aliwachagua. Wale aliowachagua aliwaita. Ni wanani hao? Ni wanani hao? Nipungie mkono kama unaelewa hiyo. Wale kabla ya misingi ya ulimwengu haijawekwa aliwachagua. So unajua inaposema kuchagua sio kuchukua kila mtu. Kuna wale wamechagua. Na wewe unahitaji kuwa na imani ya kwamba umechaguliwa. Sema amen. Kwa sababu imani yako ndio itashape maisha yako. Na wale aliowachagua aliwaita. Alikuhitaji. Si siku hiyo uliitika. Sijui ilikuwa kwa sitting room. Sijui ilikuwa kwa crusade. Sijui ilikuwa kitandani hospitalini. Sijui ilikuwa wakati ulipagawa na mapepo. Sijui ni wakati gani, lakini siku hiyo ulisema ya kwamba Yesu, ninakukaribisha maishani mwangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Siku hiyo ndio alikuita. Na anasema hivi mwandishi. Wale aliowaita akawahesabia haki. Ndio maana unaona naongea kwa ujasiri sai. Na ninamueleza shetani hala chochote kwangu. Na ukiamini hiyo, hana chochote cha kudai kwako. Unless kama wewe utakuwa unakaa unangojea neema kutoka mbinguni. Neema kutoka mbinguni haitashuka. Kwa sababu miaka 2000 zilizopita yeye alisema Baba, yote yamekwisha. Neema hiyo iko juu ya maisha yako. I wish ungeamini hiyo ikiwa maishani mwako. Tatizo lako ni hii. Wewe huamini neema juu ya maisha yako, unaamini laana. Ndio maana wengine wamekuja hapa
Deliverance. Utamwambia, utamuliza sasa tu deliver nini? Nasikia kama shetani natoka hapa. Na amekwambia yu ni mashetani. Sasa zingine hauna calcium ya kutosha. Kwa sababu hujui mambo ya kiroho, wewe unaona kila kitu ni shetani. Calcium kwa mwili haiko ya kutosha. Ndio maana unasikia sasa zingine kitu kimesimama hapo ni kama imefura. Unajua mimi naamka asubuhi naona tu hii kidole imefura yenyewe. Na inauma alafu inapotea. Kama sio mashetani ni nini hiyo? Hauna calcium. Sasa wewe unaona shetani, kumbe hakuna shetani. Mawazo yako tu, unaamini sana laana. Na ndio maana unatafuta ni nani atakuondolea laana hiyo. Sisi sio miongoni mwa wale wamelaaniwa. I wish ungeelewa hiyo. Sisi sio miongoni mwa wale wamelaaniwa. Sikiliza, life kuwa tough haina maana ni laana. Life kuwa hard haina maana ni laana. Unaweza ukawa umebarikiwa na baraka zote, lakini life inakuwa hard. Kwa sababu wakati inapokuwa tough, Mungu anakujenga ili apate kukuinua. Kwa sababu unapofika huko, I wish ungeelewa, unapofika mahala nataka, utakuwa tough enough ya kuhandle kile Mungu amekupa. Unafikiria uchungu ndio inafanya mtu alaaniwe? Unaweza kupata uchungu mwingi sana kwa maisha, lakini wewe hujalaaniwa. Kwa sababu kitabu kimesema wazi ya kwamba wewe umehesabiwa haki.